Yo, mambo vipi Kenya? Mimi ni Trayvanny, vipi ni boy kutoka WCB Wasafi. Bana, kufanya wimbo wangu Makurusa kuwa mwito kwa kupigia ni rahisi. Andika neno maiskiza au skiza kwenda namba 85418444 kwenda 811. Hapa tuko tunafanya wimbo Makurusa kuwa mwito kwa kusimia. Keep supporting me. She's fine. She the rock designer. Twende chumbani tena gizani, pige bezi la maina.